Oye, ireta yeti. Sasa, Your Excellency, I think kwa wabunge nimemaliza. Utaniruhusu nizungumze maneno yangu mawili matatu, alafu ni handover program kwa viongozi wengine. Ya kwanza, Your Excellency, na kushukuru kwa heshima kubwa. Uwanja huu ulikuja ukiwa naibu wa rais. Wakati huo ukija, hakukuwa na security ya kukuchunga wakati huo. Kwa sababu kidogo, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alikuwa amewachukua wote. Kakuja hapa, ukaomba kura, na ukaniombea kura, na wananchi wakanipigia kura. Na kwa hivyo nakushukuru sana kwa ile support ambayo ulinipatia. Ya pili, mbele ya watu wangu, tunataka kukushukuru sana kwa kunipatia kiti kule bungeni, kiti cha Chief Whip wa National Assembly ya majority. Nakushukuru sana sana sana. Na as you can see, tumefanya kazi na Mheshimiwa Ishungwa bila kupoteza anything kule bungeni. Na saa zingine watu wananiangalia wanasema, "Oh, huyu anasema serikali haishindwi." Lakini wanisamehe kwa sababu mimi niko kazi yangu na ni ukweli, ikishindwa mimi ndio nimeshindwa. Na kwa hivyo lazima tupitishe vitu zote za serikali kwa sababu hiyo ndio kazi yetu. Lakini kwa heshima Mheshimiwa Rais, kwa sababu sisi tumemaliza maneno ya kura, kuna maneno mbili tu nataka ni kuombe ama tatu ya hii constituency yangu. Na hawa wanangoja tu kuyasikia tu. Cha kwanza, wakati tulikuwa tuna campaign, tuliahidi watu wetu ya kwamba, kwanza tunakushukuru wakati ulikuja hapa, ulikomission hii barabara ya Nyansembe ikakuja Etago ikielekea east side, na vile Mheshimiwa Alpha amesema contractor kidogo amekwama hapa katikati, ninajua hiyo tunamaliza. Lakini vile tunajua hiyo tunamaliza, kuna ingine inaitwa Etago Ekona Geteni Nyamaiya. Hiyo barabara sio kilomita nyingi, it's about 12 kilometers. Your Excellency, tunaumia sana sana sana. Ile vumbi ambayo iko kwa hiyo barabara, hata mimi nilipita huko jana kidogo nikaona aibu. Tunaomba hiyo barabara iweze kuwekwa maneno ya tarmac. Your Excellency, pia kuna barabara zingine ambazo zinaendelea kidogo zimestall, kama ile ya Nduru kuelekea Nyabigena the other side, nayo imestall kidogo. Tunaomba kwamba wakati maneno itakuwa sawa, tuweze kumalizana na contractor ndiye aweze kuendelea na hiyo barabara. Shule zetu zingine, Your Excellency, zilikuwa zinafanya vizuri sana. Lakini sasa kwa sababu ya population, growing population, na nimeeleza waziri, sasa kidogo zimekuwa kidogo hazina infrastructure. Shule kama Mariwa Secondary School kutoka kule Maro, hiyo area, Your Excellency, hiyo shule used to be the best, one of the best schools kwa hii area. Hiyo shule ikipata tu pesa, iongezewe tu pesa kidogo, improve on infrastructure, hiyo shule, Your Excellency, itakuwa shule mzuri sana. Na tunaomba leo ikue namna hiyo. Your Excellency, pia kuna hii primary yetu ambayo tumepanda mti. Mabati kidogo tumejaribu kubadilisha ndio tuweze kuinua infrastructure. Hiyo shule iko katikati ya town. Kutoka kwa ofisi ya CDF nimecommit karibu milioni kama 7 ya kutaka kuanzia tuweze kujenga gorofa ndio hii town yetu iweze kuonekana. Na kwa sababu kuna ile mradi ya wifi kwa hii market yetu, hiyo town itaonekana tukipandisha about 4-story building kwenda juu. Ninaomba pia Your Excellency uniongezee tu pesa kidogo, hata kama ni milioni 5 ama 10, ndio niweze kumaliza hiyo project wakati tunaanza next week, ndio gorofa ijengwe kwenda juu. Kuna pia shule zingine kama Tabaka Boys ambayo pia principal yuko hapa, watoto wake wanaumia sana kwa sababu infrastructure, pia tuweze kuongezewa hela. Pamoja na think shule zingine mbili tatu ambazo nitakueleza nikiketi. But Your Excellency, nikishamaliza maneno hiyo, pia nikukumbushe hii area, ukitembea Your Excellency Kisii mzima, alafu tafute kama ni usiku, ukitembea ukiwa umekuwa blindfolded, alafu mtu akufungue macho upate hakuna stima mahali na kuna giza, ujue uko South Mugirango. This is the only place. Na naweza kuambia hata Mheshimiwa Governor anajua, hata wakati walikuwa wanapunish watu wa county, hata governor wa sahi wakitaka kupandisha watu wa county na transfer, wanawambia wewe toa the line ama nikutume South Mugirango, wewe behave namna hii ama nikutume Etago, kwa sababu wanaona sisi tuko na giza, sisi tuko na shida nyingi. Na sasa vile nimeingia serikali, kila mtu anaangalia, anataka kuona maendeleo ni yapi yatakuja hapa. Street lighting, Etago market, mama wanauza mpaka saa 3 usiku na torch at this time, Andera Mochengo market, Ekona market,
Nyama ya hadi sahi, hakuna hata moja street lighting. Mheshimiwa Ongwae ulijaribu katuwekea ile moja ya sola, lakini kama ule contractor yako alikudanganya akakupatia zile fake, hiyo hiyo haki, iliwaka siku mwezi mbili tatu ikazima. Sasa tunaomba tuwekewe street lighting. Ama namna gani wananchi? Ndio iweze kukua kabisa all over na Nyamarambe market so that we are able to grow our area. But sasa kwa sababu nimemaliza hiyo, nikuje sasa kidogo uniruhusu nizungumze ya siasa. Excellency, ni vizuri tuambiane ukweli. Mimi nimetembea na wewe miaka hii yote. Na kila mtu alikuwa ananiambia, wengine walikuwa wananiambia wewe Osoro chungana utauliwa. Unakaa sana na huyu jamaa hawezi chukua kiti. Your Excellency, uliteswa, nilikaa na wewe ukiteswa. Nilikaa na wewe ukifungiwa. Sometimes ulikuwa unaketi kwa ofisi, tunaangaliana unakaa hivi au ugeuzi kichwa tunafikiria kama kwani ameenda. Tunakuguza hivi tunapata huko sawa your Excellency. Because uliteswa kweli kweli, uliteswa. Na mimi nilikuwa na wewe. Wakati mwingine your Excellency ulikuwa kule Bomas, ukawekwa nje. I was there with you. Ukaambiwa simama hapa nje. Mheshimiwa Raila akakuja na Uhuru Kenyatta akaingia. Askari wakakufanyia namna hii, mimi nikakiangalia nikashtuka. Wanakublock. Wakaingia nani wakazungumza for 15 minutes. Umesimama huko nje unafanya namna hii, unashindwa uingie ndani, uende. Sasa yani uliteswa kweli kweli. Uliteseka. Mungu amekufukisha umekuwa rais. Wale wale tu walikutesa wakati uko rais, tena wamekuja wanataka kukutesa ukiwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Ai! Wale wale ambao walikutesa wamenunulia watoto wao bunduki. Na unajua nyinyi wananchi hamjui yule kijana wa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, kwa sababu wao wako entitled to security. Kwa boma yake kuna 100 guns zimewekwa kwa nyumba, na zote anasema ako na license. 100 of them ziko ndani ya nyumba. Askari hawajamuuliza kitu, wameenda kule, wamefika huko, hata wakaambiwa wasifunguliwe kuingia, bunduki ziko ndani, wakatoka. Wakasema sawa, kwa sababu tuko na heshima na hii familia, wacha tuende. Wamesamon kijana, hataki kuenda. Badala ya kuenda andi ajibu, ulipata wapi license hizi zote, ameita baba yake. Baba yake amefika kwa TV, alikuwa rais tunamheshimu, lakini amekuja kidogo, akiwa hapo, amechapa ile yake, amekuja macho ni red, alafu ameanza kukuja hapo, anaanza kusomea rais wa Jamhuri ya Kenya, anasahau huyu sasa sio naibu wake. Kuulizwa na askari maswali, kuna makosa gani? We are all equal. Askari wakikuja kwa Osoro hakuna shida. Nitawaeleza kama hii niko na hii bunduki, nimetoa namna hii. What is the mistake? Askari akienda kuuliza raia, wewe umetoa wapi bunduki? Makosa ni gani? Lakini kwa sababu ameenda kuulizwa, mtu ametokea, amekuja, ameweka heshima yake chini, anasema wewe ameanza kukusomea rais wa Jamhuri ya Kenya, anakusomea, anasomea naibu wako. Yeye amesahau vile anaongea kwa TV huku nyuma, yeye si rais sasa. Sasa sijui kwa nini anasahau, anakuprovoke. Na wakati vita inatokea hapa juzi, your excellency, ambulance ilipigwa mawe hapa, mama mjamzito alikuwa anaenda hospitali, ambulance ikapigwa mawe, driver akatoroka, vijana wakaenda wakaendelea kupiga mawe hapa Kisii, wakaendelea kupiga mawe, mama akakufa, akafariki. Hiyo vitu yote tunazungumza hapa, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta amepeana pesa, amesukuma hiyo watu, upewa 200, endeni muandamane, muharibie huyu jamaa, ndiyo miaka 5 ishe, aonekane hajafanya kitu. Wakati maandamano inakuwa, ana fly out. Wakati imetulia, anakuja Kenya. Kwanza your excellency, nyanganya huyo jamaa hiyo kazi mempea ya kwenda kutengeneza peace. Hakuna peace huyo anaweza tengeneza huko nje, kwa sababu ana heshima kwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Hii Kisii, your excellency, siku ya kwanza tulipata kidogo maandamano hapa. Na anawacha ni kuambia your excellency, haikufanyika na watu wetu. Ni watu walitolewa kutoka sijui wapi, wakakuja wakamwagwa town. For the first time in the history of Kenya, umerelease pesa yote ya county governments. Yote. Kisii tumepata 12 billion shillings. Ilikuja 2 months ago. 12 billion. South Mugirango nimepata pesa ya CDF. Umerelease yote. Badala ya hiyo pesa kukuja na isiyo Kisii peke yake, na hizo kaunti zingine zote, Nyamira na hizo zote za Kisumu, Siaya, 12 billion imekuja kwa counties. Badala governors wengine wa Azimio waende ku launch projects za mashule,
waende kufungua barabara. Hiyo pesa uliwapea Your Excellency, na mimi naomba ESTC chunguze. Hiyo pesa inatumika kupea vijana 1,100 ama 500 ingia kwa barabara muharibu town, ndio watu wakue confused, wasahau ya kwamba wamepewa 12 billion per hizi counties kama hii yetu. 12 billion. So Your Excellency, sisi tunakuambia hivi. Tunasimama na wewe. Usistuliwe na wewe ndio rais. Simama kama rais wa Jamhuri ya Kenya, Amiri Kuu, Amiri Jeshi Mkuu wa jeshi yote ya Kenya, mtu ambaye amekuwa kiongozini asijaribu kukutisha, na sisi kama jamii ya Mkisii tutasimama na wewe kidete hadi mwisho. Mwasema na bado wami ndo. Bonu munto munanje nkaranserete kirugo. Umuntu oje uri nabwete chikura, wili sinore gana akwete gasi, oje ngano tete komiga. Akia munda wake likomo kweru gwe, kya ngi ngi karanserete kirugo. Na kimu nda kuru asa kuru kuru, aina yo karanserete kirugo, akyo kugusuka, akonyo kugusuka, akonyo kugu ai. Ya ya. Ah ya, mbare kabanje to mungwano yongoro kyanga soko wa rwaje ro mungwa. Mungwanje te mwanze pe. Kwa hayo machache Your Excellency, kwa heshima kubwa, niruhusu sasa nikaribishe mheshimiwa Kimani Ichung'wah ambaye ndio majority leader wa National Assembly ambaye tunafanya kazi na yeye kule bungeni. Mwakere chinko vyo majority leader itongoyo chirega okoro Kimani Ichung'wah, karibu sana leader. Thank you very much. Asante mheshimiwa Osoro. Avanto vaminto va South Mugirango biamore biamore. Najua mheshimiwa rais nikiwa hapa sababu